Familia yangu imeumizwa sana kwenye siasa hizi. Mdogo wangu kabisa wa damu Suguta aliuawa kama sehemu ya kunikomoa mimi. Naam, karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tunaungana tena tuendelee kufahamishana kinachotokea, kinachoendelea nchini Tanzania, ili pia tuweze kufanya utathmini kwa sababu za kutaka kuelewa kwamba kinachotokea kinaleta faida ama madhara gani kwa wananchi wa nchi ya Tanzania. Na msikilizaji, taarifa zinazonifikia leo ni kuhusu msaidizi wa ama makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche, ambaye ameshuhudiwa akitoa kilio cha kikweli kutokana na kifo cha ndugu yake, lakini pia akiweza kulilia baadhi ya matatizo ama changamoto ambazo imepitishwa familia yake kutokana na siasa za nchi za Tanzania. Ametaja siasa za Tanzania kama kitu ambacho kinahitaji kubadilishwa ghafla, na anahisi kwamba anapaswa kufanya chochote katika nafasi alionayo kuweza kuhakikisha kwamba kuna mageuzi na kwamba Tanzania inashuhudia uongozi bora kuliko ulivyo sasa, kwa sababu binafsi ameweza kutaja baadhi ya matatizo ama changamoto alizozipitia mwenyewe na familia yake, mpaka akaweza kumtaja ndugu yake ambaye aliweza kuuawa kutokana na siasa hizo, ama kwa ajili tu ya kumkomoa yeye kwa sababu yupo katika nafasi ya siasa nchini Tanzania. Na msikilizaji, ujumbe ambao ameutoa siku ya leo ni kama kilio kwa Watanzania kwamba wanahitaji kuwa na ushirikiano wa kuhakikisha kwamba taifa linakuwa bora, sio kwa wale watu ambao wako uongozini, lakini kwa kila mtu ambaye ni Mtanzania aweze kupata haki, aweze kuhakikisha kwamba taifa lipo huru, unaweza kufanya chochote na una nafasi ya kuishi huru kama Mtanzania. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye matamshi aliyoweza kuyatoa Bwana Heche siku ya leo, kisha tutaweza kufanya utathmini na kuweza kuhakikisha kwamba tunaelewa alichotaka kukizungumzia kwenye taarifa yake hii Bwana John Heche. Lakini pia nitahakikisha nitakuonyesha baadhi ya kanda ambazo ameonekana akizungumza maneno haya baada ya kuonekana kuumizwa sana na kinachoendelea nchini Tanzania sasa hivi. Ameweza kusema hivi: familia yangu imeumizwa sana. Mdogo wangu Suguta aliuawa kwa sababu ya siasa mbaya ambazo zinashuhudiwa nchini Tanzania. Kama sehemu ya kunikomoa mimi, wakamkamata, wakampeleka akiwa amefungwa pingu, akachomwa singe na wakamuua. Kisha wakajaribu kwenda kumtupa. Familia yangu imeumizwa sana kwenye siasa hizi. Mdogo wangu kabisa wa damu Suguta aliuawa kama sehemu ya kunikomoa mimi, akiwa amefungwa pingu, akachomwa singe na kukamua, na wakaattempt kwenda kumtupa na akakamatwa. Baadaye wamemwachia, yuko huru tu. Mtu aliyeua hakufungwa, hakufungwa kufanya nini? Tumepitia matatizo makubwa sana, makubwa mno. Mimi mama yangu alibomolewa nyumba nikiwa diwani wakati ya Tarime mjini, vitu vyetu vikarushwa nje wakati wa marehemu baba amefariki. Kwa hizi siasa za Chadema nina maumivu makubwa nazo sana kabisa, na siasa za mageuzi ya nchi hii. Kwa namshukuru Mungu kwamba ninachofanya ni sahihi na siwezi kurudi nyuma, hilo tu. Lakini tuna maumivu makubwa sana katika struggle ya nchi hii na kujaribu kubadilisha. Lakini kuna wengine ambao unaona ndugu zao wamepotea, na sio hata wanachadema. Kwa hiyo siasa za mageuzi ya nchi hii zina maumivu kwa watu wengi sana. Yes, of course, mtu yoyote ambaye ana ndugu ana familia ambayo imejengwa kwa upendo kama ya kwetu,
Babangu mimi alikuwa na wanawake 8. Sisi tuko zaidi ya 60 watoto wa baba yangu, lakini ni watu wana upendo mkubwa sana. Huwezi kujua huyu ni mtoto wa nyumba hii wa nyumba hii. Baba alitulea hivi. Alikuwa mtu ana uchumi wakati ule, of course. Msikilizaji, hali hii ndio hali ambayo bado inashuhudiwa kwa watu wengine, hata ambao hawana nafasi za uongozi. Raia wa kawaida kutoka sehemu mbalimbali wanatekwa, wanapelekwa, wanahojiwa. Unapomaliza kuhojiwa, unauawa, kisha unazikwa sehemu ambazo hazijulikani, ama ndani ya misitu na pori. Unarusha tu sehemu ambayo hauwezi kuja kupatikana. Na hali hii ndio kama imemtokea Mheshimiwa Heche, na ndio maana anazungumza kwa uchungu siku ya leo maneno haya ambayo ameweza kuandika hivi: familia yangu imeumizwa sana. Mdogo wangu Suguta aliuawa kwa sababu ya siasa mbaya ambazo zinashuhudiwa nchini Tanzania kama sehemu ya kunikomoa mimi. Akiwa amefungwa pingu, akachomwa singe na wakamuua, kisha wakajaribu kwenda kumtupa. Yaani ndio hali halisi, msikilizaji, ndio hali ambayo inashuhudiwa nchini Tanzania. Lakini pia akaendelea kusema hivi: baadaye mtekelezi wa hayo akakamatwa, kisha tena baadaye wakamwachilia na yupo huru sasa. Mtu aliyeua hakufungwa na hakuhukumiwa, yupo tu na taifa limemwachilia, anatembea huru. Tumepitia changamoto kubwa sana. Mimi binafsi nimeteseka sana. Kuna kipindi mamangu alibomolewa nyumba, vitu vyetu vikarushwa nje, na wakati huo marehemu baba alikuwa amefariki. Unaweza kuelewa, msikilizaji, hali hii ambayo anazungumzia Mheshimiwa Heche, kwamba familia yake imepitia mengi sana. Binafsi yake anahisi kwamba ameteseka kwa kiasi kikubwa kutokana na uongozi mbovu ambao unashuhudiwa nchini Tanzania. Hali hii ya mama mzazi kubomolewa nyumba na baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba vikarushwa nje, na kipindi haya yanatokea ni kipindi ambapo marehemu baba yao alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hivyo elewa, anapotoka baba kwenye familia ni kama familia inakosa mtu ambaye anaweza kuwapigania, mtu ambaye anaweza kuzungumza, mtu ambaye anaweza kuzuia maovu kutendeka. Na kwa sababu hiyo kukawa mzee tayari alikuwa amefariki, lakini wakaendelea kufanyiwa haya maovu, wakaendelea kuyatekelezea haya maovu. Amefunga akisema hivi: hizi siasa mimi nina maumivu makubwa nazo, na siasa za mageuzi ya nchi hii ni kitu ambacho ni lazima kiendelee kufanyika. Ninamshukuru Mungu kwamba ninachofanya ni sahihi na siwezi kurudi nyuma kabisa. Ni sharti Tanzania ibadilike kuwa taifa bora. Ndio kauli, msikilizaji, ya John Heche ambaye ameweza kuitoa baada ya kuonekana kuwa mwenye machozi mengi mno kutokana na hali ambayo inatokea nchini Tanzania na hali ambayo ameweza kuishuhudia binafsi yake na familia yake. Baada ya kukumbuka yote haya, amezungumza siku ya leo kwa mtu ambaye alionekana kama anatoa kilio ama anawarai wote ambao wanahisi kwamba wana nafasi ya kuendelea kupigania mageuzi nchini Tanzania waendelee kufanya hivyo, kwa sababu mwananchi wa kawaida hali yake sio shwari, na anahisi kwamba yeye kama mtu ambaye amekuwa kwenye nafasi za uongozi nchini Tanzania anaweza kupitishwa kwenye hali kama hiyo
basi mtu wa kawaida anaweza kuteseka ama kupitishwa kwenye magumu zaidi, na akakosa hata nafasi ya kusikika, ya kuongea, kwa sababu hata uhuru ule wa kusema unachohisi haupo. Ndio maana Bwana Heche anahisi kwamba Tanzania inashuhudia hali ambayo sio nzuri, na anahisi kwamba kungeweza kuwa na njia, mabadiliko yangeweza kusaidia nchi ya Tanzania, kwa sababu amesema kwamba hizi siasa mimi nina maumivu makubwa nazo, na siasa za mageuzi ya nchi hii ni kitu ambacho ni lazima kifanyike. Akaisha akisema kwamba ninamshukuru Mungu kwamba ninachokifanya ni sahihi na siwezi kurudi nyuma kabisa. Ni sharti ibadilike Tanzania kuwa taifa bora. Kwa sababu hiyo anahisi kwamba binafsi yake ama yeye mwenyewe kupitia kwa chama cha Chadema wanachokifanya kinaweza kustawisha ama kuleta hali ya ubora kurejea nchini Tanzania, ama wapo safarini kupigania kile ambacho wanahisi kinapaswa kufanyika nchini Tanzania, na kile ambacho wanahisi kwamba ni bora kufanyika ama kwenye wananchi kupata kukishuhudia. Msikilizaji, na kukaribisha kuendelea kuachia maoni yako kwenye kituo chetu, lakini pia na kukaribisha kuendelea kutufuatilia ili kuhakikisha kwamba kituo chetu kinaendelea kuwa siku hadi nyingine